neno fulani kalikuwa kamuji pengine ya upovati ya umasikini. Ni karoho fulani. Kalikuwa karoho ka umasikini fulani kalikuwa kwenu. Kalikuwa na wale waliotangulia na Nairobi hii. Watu ambao hawakumiliki chochote. Watu ambao hawangeweza kumiliki malango ya Nairobi. Ukiona unaenda kupona kitu, kitu nakwambia ah, acha niachane na hivi. Yeah, na hivi. Ukikaribia mahali hilo wanachezanga chini hivi. Ni kama kitanda chini. Kuna kitu kama kala bado. Yaani kile kaspiri kwa babu. Mababu wale hapa walikuwa ni wakali. Yes. Na kwa nyumba yake yenye damu. Kwa kuwa aliwaua
ni kwa ajili, yani hii njia sio kwa sababu yako Daudi, sio kwa sababu ya watu wako, sio kwa sababu ya jamii yako, sio kwa sababu ya watoto wako, ni kwa sababu ya Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Alifanya nini wa Gibeoni? Aliwaua wa Gibeoni. Na okay, tukienda hapo, nikisema aliwaua wa Gibeoni, tuangalie kitabu cha Joshua chapter 9. Msomaji atafungua hapo. Remnant hawa, yani masalio Amori. Na masalio haya ya Amori walitengeneza na Joshua wakati walikuwa na miliki inchi ahadi, maana hiyo hii kwa inchi ya Israeli. Wakimiliki walitengeneza na Joshua kitu kinaitwa peace. Yani walitengeneza na Joshua amani. Na walipotengeneza na amani, Joshua akawaapia kwa Bwana. Akawaambia nyinyi Joshua chapter number 9, walitengeneza hiyo amani. Lakini hebu sikia yale maneno Saul anafanya. Tuendelee. Tafuta kuwaua kwa sababu ya kujitafutia jina. Sikiza. Anataka kujitafutia jina kwa ajili ya Yuda na nini? Wakamwambiaje? Wakibioni wakamwambia, aha, si jambo la fedha wala dhahabu. Hatutaki fedha. Wakati ya sisi. Hatutaki dhahabu. Au nyumba yake. Wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, utakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Daudi anamwambia, Wakamwambia mfalme, yes, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri na kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu saba katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Alisema, mnipatie watu saba wa nyumba ya Sauli. Mkumbuke Sauli, kwa Sauli alikufa kitambo. Mkumbuke sasa hivi ni Israeli, jina lake anaitwa David. Lakini makosa yamepatikana, na makosa haya watu ambao wanaangamia ni kizazi ambacho Daudi anaongoza. Biblia inasema alipomuuliza Bwana, Bwana akamwambia, mali shida iko. Shida sio hawa watu ambao wanaongoza. Shida ni waliokutangulia. Kuna kalala fulani kameinuka. Na hako kalala kamekuja, kameteka mji wote. Mvua hainyeshi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Hakuna mazao. Na mvua kutokuja, wapendwa. Mvua ndio kila kitu. Mvua ikizalishia ma inji, ndio inji za ndio utapata mboga. Ndio utapata matunda. Utapata hewa safi ambayo oxygen. Miti zitakuwa zinapumua. Na wewe utaishi maisha mazuri. Kwa sababu mvua inanyesha. Lakini Biblia inasema mvua ilikuwa inyesha kwa sababu ya dhambi zile ambazo Sauli alifanya. Na Sauli alikuwa anafanya dhambi, Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa amenyamaza. Kama vile amenyamaza leo. Watu wakikufa. Jina la Yesu lipewe sifa. So there is something behind this corona. But God is there. Lakini mtakatifu mmoja alienda akamuuliza, akamwambia, no, Bwana sio kawaida. There must be something wrong that is happening. Tuendelee. Lakini mfalme akamwachilia Mefibosheti, mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Asante. Mtu ambaye ana watu kwa hiyo jamii ya Sauli anaitwa Mefibosheti. Kwa sababu alikuwa amefanya tena agano nyingine, alikuwa amefanya kiapo na mtu anaitwa David. Kwa sababu
ya Jonathan. Jonathan alikuwa amefanya kiapo na David. Kwa hivyo huyu Mephibosheth anabaki. Na ukumbuke ukisoma hii story chapter 20 na chapter 19, ukienda 16 kule, utapata huyu Mephibosheth wakati Daudi alikuwa anatolewa. Kwa nini? Alikuwa anatolewa kwa urithi wake na Absalom. Huyu Mephibosheth ambaye anawachwa huyu. David was good. Alisema basi huyu mtu wao aende kabisa ndio nipate urithi wa baba yangu. Lakini angalia Daudi anavyofanya. So watu wanaweza kuzunguka ufikiri hata unajitenga nao ni wazuri, kumbe hao wanakurangi kwa mgongo, lakini bado wewe uhubirie. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Ila mfalme akawatua hao wana wawili Mispa, binti ya Aya, binti ya Aya aliyomzalia Sauli, Amoni na Mephibosheth, na wana watano wa Merabu binti Sauli, wana watano wa Merabu wa binti wake Sauli aliyomzalia Adrieli. Mwana Adrieli ndiye alikuwa baba yake. Mwana wa Barzilai Mwinolati akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana. Nao wakaangamia wote saba pamoja, wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shayiri. Asante. Waliuawa siku za mavuno, yani wakati inakuwa mavuno ya kwanza na siku za kwanza za shayiri, za vyakula vya kwanza kutoka kwa shamba, hiyo ndio wakati waliuawa. Waliuawa huo wakati. Wakati waliuawa kitu gani kilifanyika? Hebu sikia. Mtu anajifunga pale. Nguo ya magunia anaomba. Anaomboleza. Naye Rispa binti Aya akatoa nguo ya magunia. Right. Akajitandikia mwambani. Tangu mwanzo wa mavuno hata walipo nyeshewa mvua kutoka mbinguni. Asante. Wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama sasa. Tani huyu mwanamke alienda, huyu mwanamke alikuwa alipo jamii ya Sauli. Akavaa nguo za magunia, akatoa urembo, zilesa. Akaenda akakaa chini. Mahali hao jamaa walikuwa wametundikwa. Hakuacha ndege wa angani wakule. Hakuacha wanyama wa mwitu wakuje wakule. Kwa sababu ilikuwa kwamba ni ghadhabu ya Bwana na lazima ingetimia. Biblia inasema wakati ambapo alikuwa pale ndege. Yaani huyu ni mwanamke. Agolai wale. Mimi nasema ni. Hey. Anaishi mahali ambapo wako na walitundikwa. Ameishi nje. Biblia inasema kuanzia wakati gani hadi lini? Mwanzo, yani paka wakati huu ilinyesha. Paka wakati wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Basi endelea pale mbele usikie. Kisha akaambiwa Daudi, aliyofanya huyo Rispa binti Aya, suria wa Sauli. Hiyo ilikuwa Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe mikononi mwa watu wa Yabeshi Gileadi walioiba katika njia ya Bethshani, hapo Wafilisti walipowatundika katika hiyo siku waliomua Sauli huko Gilbao. Amen. Nasema Daudi akaenda akachukua hizo mifupa. Maana Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli ameuawa na Wafilisti na alikuwa amekufia nje, na akakuwa amebaki kule na mifupa zake na wale wanajeshi wake, lakini walichukuliwa wote na hii jamii ambayo sasa ilikuwa imetundikwa, wakarudishwa wapi? Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa, kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani na wanao na mwanawe katika nchi ya Benjamini huko Zela, kaburini mwa Kisha babaye, akafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu aliingia.
Mimi kuwanga wanawake nikifukuza ni kawaida. Mimi bila hata anti yangu anakaanga tu peke yake. Sawa, mimi hata naweza kaa tu, si nitafanya kazi. Hata mimi nitafanya kazi bila anti alikuwa anafanya kazi akiishi. Angalia vizuri, ulize nani Mungu, kitu gani kilifanyika? There must be something wrong somewhere. Naweza wana tu kwamba kanisa hii inayumba, watu hawaridhi, watu hawezi wakajenga kanisa Nairobi. Wachungaji wamekuwa fukara. Ni kwa sababu ya waliotangulia. Kuna vitu ambavyo walilia. Na vitu ambavyo kwamba hapo kwamba amehitaji wafanye. Hao watu yani Sauli kuimba urithi wa Gibeoni. Na alijaribu kuwatoa katika uba. Alijaribu kuwaweka nje. Wasimiliki mali ambapo Bwana alikuwa ameambia Joshua, leave those remnant. Na hao watu hawakuwa wamefanyia hao David, hawakuwa wamefanyia Sauli chochote. Hawakuwa wamesema tuna claim ndani yetu. Hawakuwa wamesema tunataka nini. Lakini Biblia inasema Sauli aliwaua. Sauli aliwaua kwa sababu ya kujitakia jina. Hiyo laana ngoja. Hiyo laana ilienda maza. Hiyo laana ikangoja ufalme wa Sauli ukaisha. Hiyo laana ikangoja Daudi amechukua. Biblia inasema mvua ikaanza haikunyesha. Baraka hazikukua kwenye nchi. Ufukara ukaingia. Taabu zikaingia katika nchi ya Israeli. Magonjwa yakaingia kwa sababu kama hakuna mvua, kuna uwezekano magonjwa, maana mnakula vyakula ambavyo si vizuri. Vitu vikaharibika. Daudi akaangalia peke yake akasema there must be a problem somewhere. Akaenda akamuuliza Mungu. Akaenda akamuuliza Mungu. Kama jinsi Elisha aliuliza Mungu mtakatifu mmoja. Akamwambia there must be something wrong. Akasema kesho. This was a destiny change. It is in between me and you we can change our destiny. We can change our life. Usikubali kukufa maisha ya baba yako. Usikubali kukufa maisha ya shangazi yako. Usikubali kukufa maisha ya ubiri wengine. Kufa maisha baba amehitaji kufe. Bwana sipe sana. Watu nasema hawa. Baba wanje bini mselubela na hoza. Kalubela ulua nubwalitu kwa mama. Kandana na ubemeleza. You joke. Ati watu waliendanga tu Nairobi hata walitokanga tu huko hawa kuwa rakitu. Na tena watu wali tabanga tu Nairobi. Hata fulani ya nadaa tu nyumbani mikono mitu. Ninaka mtu kanja. Kama ni Burayo hivi na Edwin, wanaishi pamoja na wanaanza kuzozania kuluwa. What is that? Wanaanza kusema hii tabiri kwangu ya ango. No. We should change that. And we are able to change that. We are able to change. My, you are able to change. My dear sister, you are able to change your life. Bwana asifiwe sana. Uko wenda uwezo wa kubadilisha maisha yenu wakati mtakapogundua kwamba haya maneno ambayo yanafanyikia sio maneno ya kawaida. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Maneno haya yasumbue Daudi. Yalisumbua mtu wa Mungu. Usikae tu kwako watu wamekaa kwa kitanda ile ya tu umerelax umefurahi. Yesu umenyama hiyo mioyo yako. Hiyo ni nyumba msele. Bwana asifiwe sana. Jaribu kuambia Mungu. Hao watu wenye wanamiliki hizi nyumba. Hao watu wenye wanamiliki hizi ploti. Wako na mikono mingapi? Wako na miguu ngapi? Wewe unazipesa. Hao watu wenye wako na makanisa mazuri. Wako na vitu gani? Yaani nini wako nako so special? There must be something wrong. Usifurahie. Usifurahie kupiganga kapicha hivi na kuweka kwa Facebook. Hati sasa umepaka mdomo umetoka huku paka huku. Ama umejipiga umefurisha makaratasi kwa nini kwa longi. Hati uonekane uko na pesa sasa wewe uko sawa. No. Jaribu mbie Mungu nahitaji unibadilishe. Kwa sababu wewe ndio destiny change wa nyumba yenu. Usimwambie mtu mwingine. Unakuchana. Bye. Unakujia nani? Isaac.
Bwana asifiwe sana. Umeitwa Edwin ubadilishe mji. Na mji kubadilika kunahitaji mtu ambaye anajua kupiga magoti na Mungu, amwambie Mungu, hii sio maisha ambayo nilipangia. Bwana asifiwe sana. Ukiona kwamba lokorito amenunua shati unasikia uchungu, uchungu bado. Bado. Kwa hiyo kama utasikia uchungu sababu ya shati ya lokorito, akinunua gari sitamuua. Sio utakuwa mchao. Sauli hakutaka wa jamaa bwana waendelee. Hakutaka wakae kali miji ya Yerusalemu. Aliona wakijenga akaona hapana. Hawa watu lazima wajue mimi ni mfalme. Akawaua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtoto mtu anasoma unasema na roho yake malisi kulumba. Hata sikia tu. Unaenda kusema vitu vya hakuna. Yaani ndio ufanye watu, yaani watu ndio wakupatiange wakitaka maneno kwa vile jiwa nakujao kwako. This is not the life. Daudi aliangalia hapa. Hii kuna kitu. Na hii kitu siwezi kuuliza wakuu wala ambao kwa nini katika uhusiano. Kuna mtu anaenda kumpiga. Akaingia Biblia inasema and David inquired of the Lord. Daudi akaenda kumuuliza Mungu. Nyesina hujatoka Kongo ukuje tu upige hapa gitaa, that's all. Ama utembeage tu kwa hii makanisa ukienda hapa tu wanakuita upige. Lazima utoke hapa na kitu, ujue kwamba nilikuja kufanya nini. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengine kwa ndani ya watu, wanafikiria kati nikitembea sana ndio sasa nimefikana sana. Sio kitu gani ambacho umeweka? Hazilegea. Jina la Yesu. That's why we're all around. What's the end of it? Mungu nisaidie. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine kama umeniangalia recently yanaenda kwa Facebook sana. Roho aliniangalia aliniambia pastor, hivi vitu kujiweka kwa Facebook sana ni degree fulani ya upumbavu fulani ambao uko ndani yako. Utoke, wachana vitu. Na nimeacha, utaona nikipiga piga picha yangu kwa Facebook. Nimeacha hiyo. Hiyo nimeacha. Nimeacha hiyo leo nimetoka. Bwana asifiwe sana. Hata ukipeleka mtoto wako shule unapiga picha. Sasa unaonesha watu nini? Na post yako. Nikisema nimetoka kwa hiyo pumbavu wewe nataka nikuwe natoka. Maana sasa mimi ni baba yenu. Yaani nakutoka kwa hiyo pumbavu. Bwana asifiwe sana. Kuna level maturity tu unapanda. Mungu anataka tupandishe kiwango. Watu wetu misingi. Mwajenga nyumba ya nyasi huko nyumbani mweka Facebook. Sasa ndio watu waseme. Watu wanauza manyumba, mamashonet, milioni na milioni wameka Facebook. Wamesema asante Mungu. Wewe unaweka nyumba nyasi. Alafu sasa unakuja kwamba unaliingia watu. Niliona kujikamba. Usisikilize kama mwenda saluni ameshuka nywele vizuri hivi. Anaweka saluni. Hali watu wamuone. Okay, sileta wewe uko sawa. Maana unatafuta. Unaweza kupata online. Lakini mtu ambaye anaomba Mungu, Mungu kama Mungu amekutumia mtu, atakuja tu hata hajiweko Facebook usijiweke, mtu atakuja. Kwa sababu ya kwamba wewe uko connected. Ndio na Yesu ni kwa sababu. Yaani nimefika picha bombe kipofu. Kuna picha ambazo unaweza piga uweka kwa Facebook ya mahubiri kama hii. Maana unataka watu wakupande. Lakini picha kujipiganga tu na piga mkia huko. Unafanya kwa Facebook. Wacha. Okay. Lakini hizo. Wala zikuwa sana. Maana tunataka tulale chini. Unajua tukisema tunaomba kusema Mungu tulale chini kama baasha ni Mungu. Sasa unatupata sasa
tumeelewa kila mahali. Tunaambia, tuna expose ourselves to the devil of the devil. Tunaambia shetani, here we are, sasa tunaendelea. Unajua, wacha mjifunze kwa Acts. Wakijenga nyumba igorofa yote grave hapa na yule. Wale mabati round. Inasiliwa. Kwa sababu ile kitu nita kutoka hapo ni kitu cha maji. Sasa mtu kama mwenye anajenga nini? Aya M. Alifunika mgoya, wakafunika kila kusiona. Wewe ile yako tu unaanza kama msingi. Niliona mtu mwenye anajenga kanisa huko kwa mbali ya mabati. What's it going?
Mungu akakuwa ananifunulia dawa ya ukimwi. Mimi. Akanipatia vijiti vingapi? Vinne. Na akaniambia kabisa hizi nitakuongeza vingine tatu. Nimeomba kwa hizo tatu. Nimeomba. Nimeomba sijawahi ona. Lakini before hata nikifanya hivi naona kama naona hiyo ndoto. And this was 19 1996. Nilitoka jela 1996 mwezi wa 10. Girana wao walikuwa ngapi na soko? Na edu. Ha? 1996 ulikuwa mweleza shule edu. Sina mwikuwa ngapi na soko. Mke wangu alipitiwa, alikuwa anaenda anapelekwa apitiwe hiyo vijiti vingine tatu. Lakini alipofika wakamwambia kimbia wale vichukue. Akaogopa, akarudi. Aliambiwa kuna kitu kama ilikuwa bwana. Na Mungu siku akaniambia. Alipelekwa kwa shimo mrefu. Hiyo shimo alikuwa anapelekwa kwamba na miale za moto mbio. Walipofika mahali walimwachilia wakamwambia kimbia ende chukua hizo vitu tatu. Akaogopa, akarudishwa juu na hiyo krimu. Akamwambia sungine, sungine kimbia tu. Na hiyo hii, tukejenga palace. Maana hiyo yote ningeweka kwa utukufu wa Bwana. Sasa akaogopa. Alisema alishuka hiyo shimo. Akatoka amesweat. Atikirini alifikiria atakufia huko. Kapata nyale za moto ziko huko mingi sana. Wakamwambia kimbia, ndio ile. Chukua hizo vitu tatu pelekea mchungaji. Hakuenda chukua. Kaogopa. Nikamwambia nimeomba kwa hilo jambo. Kama ulikuwa umefunuliwa, ungeenda tu. Hata ni heri ungekufa lakini ulete. Anaweza kwa maono. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sipiki story na kuambia mambo. Nataka tumwambie Bwana, hatujui. Ndio kutoka hapa tu. Mama yangu alisema alikuwa anafanya kazi hapa ni. Hapa Mozaika. Alitoka na nini hapa? Wangu alifanya kazi State House. Na alitoka akapelekea baba yake pesa. Baba akapeleka kwa malaya. Ambaye ni kukaa yote. Akaenda yani akawaacha bibi yake akaenda anako Roma. Kule Mwanzazi. Akaenda huko. Na hiyo laana inaweza kutupata tupate pesa pote. Suluhisha. Biblia inasema wakibioni walichukua wale jamaa saba. Saba namba ukamilisho. Wakaenda wakaisulubisha katika mbele za Bwana. Walisulubisha wale watu saba mbele za Bwana. Na wakati waliposulubisha huwezi kuteka nyara sisi ukame utuandame. Ukame huwezi kutuandama. Ukame uliandama Daudi. Na sola ya alifanya ilikuwa kaburini, tugali tuko hai. Lazima kwamba tutoke kwa hizi vitu. Tuambie Bwana kwamba tuko free. Haleluya. Siko sawa. Kama mkipiga hiyo muziki muibada polepole chini vizuri, nataka tumoshe. Na alafu tuende mbele za Bwana. Alafu atatufungia kwa maombi. Sababu nimechukua time. Wala hiki kwa kitabu mrefu. Kirenda kusutu. Wala sipeza. Kwa hivyo nasema hivi. Tusulubishe hii mambo mbele za Bwana. Amen. Wala waombi wakati mwingine.
Sasa nasema nyinyi tena mwambie kina Madilu unajua walikufa. Na utujue walikufa haja. Wakina Balukata. Eh? Wakina Okeso mbaya ya Bakuba. Wako na nini? Nasema kuna kalanda kingine kanaweza kupata kupitia kwa ile line umechukuanga. So line hiyo yombo tena unasema Mungu, mimi sichezi gitaa nitoke kwamba jinsi ndivyo. Nataka kuwa mtu tofauti. Kwa sababu natafuta kufill ile gap ambayo shetani aliwacha pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoomba Isaac, jua kwamba hauombi tu kwa sababu ya kwamba upendeze mimi. Kuna jamii uliozaliwa ndani wa ya kina mama, yani kule ujumbani. Ujui watu huko walikuwa nafanya nani? Hao walikufa. Ile kizazi ambacho kinakuja kupata taabu ukame kipata. Ikija Daudi. Na wakati wa Joshua, ndio Joshua alikuwa anagawa hizo vitu. Kitabu. Kuna jamii ambayo sasa ya kina baba yako. Kwa kuka wako. Kuna jamii kama ulikuwa na mtoto ulizaa ndani watoto. Usikie hiyo jamii. Kuna jamii. Kuna vitu fulani ambayo lazima uambie Mungu. Mungu, mimi sitaki kwa mama. Nataka tu kwamba kama nikuhama nisikue nakimbia daima. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine ni vitu vya kiroho. Unaona hata kimwili umeshindwa. Sasa nakupatia nafasi ukaweza sema kiroho. Jina la Yesu lipewe sifa. Useme kwa yale mambo. Alafu ambie Bwana, natoka ndani. Bwana, mimi mtu tofauti. Lezi mmoja tofauti. Sio mmoja ule ambao watu walijua kule chini kule. Kuna kitu gani? Irunyu. Toka huko. Na tabia za malipano unajua. Sema sitaki. Tabia za pale cha mtundu wewe unajua watu hapo wanafanana na vijana wa play bra. Wale wanacheza nao mpira. Wewe unajua kaka yako. Bila wanafanana. Naona unajua wale Mungu akuhuluku, akutoe ndani. Hata sisi wachungaji, kuna wachungaji waliotangulia. Mimi kama mimi nimepitia kwa mikono za watu ajabu sana. Mimi Pastor Solomon. Nimepitia kwa mikono za wachungaji wengine na nashukuru nilitangulia kwa wachungaji. Sasa mtu akikuja na ukora na mwanangu bali, unajua huyu ananirudisha kwa ile flani. Mtu anaweza fikiria kwamba nadharau manabii pale, unabii mzuri. Lakini kuna vitu vingine najua na hii ni njaa, hii ni kutafuta pesa. Hii sio unabii, hii ni ya pesa. Na Mungu ametujalia. Na kama ametujalia sisi kuiona siku hii, wapendwa. Wewe si unajua mahali unatoka wewe? Weka. Wewe unajua na kujua. Wewe unajua tu mahali unajua. Unajua mahali unatoka. Unajua hizo mikono imepitia ndani. Na unajua hawa watu wako wapi? Lazima wakati unaomba una sanctify your territory. Alafu unajijengea hema. Ndani ya Bwana. Basi utembee hapa. Nipo uje. Pata nafasi yako wakati worship itaisha, piga magoti. Omba. Piga kelele. Na sisemi uombe takabili wiki. Wazo uombe za. Ujua mazingira ambayo ulizaliwa ndani. Wale watu wengi wanafanana. Thank you.
Jehova umetutenda mema, umetuponya, umetuinua.
na katika jina la Yesu tunasimama bali hapo Bwana ambapo uliwaita baba na ukatufanya upya katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakubali katika umoja mapisa mapatiliko tunaneno wa Bwana ya kwamba watani are changing in the name of Jesus. Our families of all is changing in the name of Lord. Watoto wetu. Holy Spirit, we speak a new destiny. Oh Lord. 300,000 people in the kingdom. When I am blessed with the independent at 3 million. Lord, oh God, speak a new destiny. Name the Lord. Bwana nilionenwa na watu ambao tulisaliwa ndani, wengine wako hai na wengine walikufa. Maneno haya yakateka nyara nyota zetu. Maneno haya yakateka nyara nyota zetu. Yameteka nyara tena zetu. Tunasema kupinga katika jina la Yesu Kristo. We are getting out. Tunatoka kwenye miamba ya mafuta. Viapo ya matasa, viapo ya madeva kumba, viapo omikasa, viapo ya korona, mahali ulikotoka, mahali ulikotoka, na mahali unaweza utono wetu. Tunakunyamasisha, tunakunyamasisha, alufu ya kumba, in the name of Jesus. Father, we bless you. Father, we bless you. Tunakushukuru kwa mwezi wa sita. Tunakushukuru Bwana kwa mwezi wa saba. Tunakushukuru kwa mwezi wa nane. Tunakushukuru for your life. Tunakushukuru because of Anestin Foundation. Tunakushukuru Bwana because you are connecting us. Unatuunganisha kwa ushirika. You are fellowship, Lord. In the name of the Lord, bless your people. For glory and the honor of your name. Asante na wala. Unatubisha mabasi mapia. Utukuzwe na uinuliwe. Unatupea luka mubia. Katika jina la Yesu. Utukuzwe na uimidiwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.